Karibu mtazamaji popote pale ulipo tuweze kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tathmini ya mvua kwa saa 24 zilizopita inaonyesha maeneo machache ya nchi yetu yameweza kupata mvua, hali ambayo inadhihirishwa na picha ya satellite ambayo inaonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi hapa nchini yatakuwa makavu, ngurumo za radi zikitarajiwa kuwa katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kigoma, Rukwa, Katavi, Mbeya, Iringa, Njombe. Maeneo ya mkoa wa Ruvuma na yale yaliyo kusini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya mikoa ya Tabora, Singida na Dodoma yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mikoa ya Kigoma, Rukwa, Katavi, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, hali kama inatarajiwa kuwa katika maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo bado unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini kwa pwani ya kusini na kutokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa upepo utavuma kutoka kaskazini mashariki kwa saa kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Tuangalie matarajio ya viwango vya juu vya joto kwa siku ya kesho hapa nchini. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 35 katika mji wa Moshi na Zanzibar. Jua litawahi kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:19 na kuchelewa kule Kigoma saa 1:06. Jua litazama mapema zaidi katika miji ya Tanga na Pemba saa 12:46 na kuchelewa kule Kigoma saa 1:23. Na tuangalie sasa matarajio ya viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 34 katika jiji la Njamena na Khartoum. Asante kwa kuwa nasi na alamsiki.